mwanangu, mwanangu sasa tunaishi kama nyani. Kwa nini? Kwa sasa shida yako ni kupajua kwangu. Unajua kuna kesho, kuna kuumwa, kuna majanga. Lazima mwisho wa siku ndije nauliza mtaani, na mfipa na kawapi, mfipa na kawapi. Wakati kila siku tunashinda wote hapa kazini. Kwa nini unapojua sikupajua tu? Kwa sababu leo tumemaliza mapema, ni vizuri mimi nikapajua kwako. Kwa nini kuna shida gani ndugu yangu? Kwa nini umenikalia loni? Sasa ukalia loni bwana, unajua tena hapa sasa hivi mapema hivi. Ah, tutaenda. Wewe malizia kupanga hapo. Mimi hii ishakaa sawa. Kwa kesho tunaliamsha vizuri. Sebreni, pale sehemu ya chakula, hapa ni sehemu ya kuelekea vyumbani na hivi ndio vyumba vyote. Waya pui, kutenzi, wikala pao. Nikuenda kwa tenzi. Wikala pao, wikala. Pazi baeta. Newe. Kama sita kwa tenzi za rohoni. Kuna maji, kuna juisi, kuna soda. Na we, kuyo mwenyewe. Wewe. Kimbwa we.